Kipi ni sahihi kwako kama designer? Kuajiriwa au kujiajiri? Ni moja ya topic ambayo ni controversial na ambayo inaweza kuwa na mjadala mkubwa. Kila mtu anaweza kutoa mtazamo wake kadri anavyoona. Kuna vitu kadhaa ambavyo basically unaweza kuvitumia kuweza kumeasure kama ujiajiri au uajiriwe. Kwanza kabisa ni swala la skills ulizokuwa nazo kama designer. Technical skills, una skill kiasi gani katika kudeliver kazi za design ambazo unapewa au unaweza ukawa hired na client. Pili, una ujuzi kiasi gani kuhusiana na swala la intellectual. Una utambuzi kiasi gani kuhusiana na biashara nzima ya design, unaweza kufanya kwa kiasi gani ukaweza kudeliver kitu ambacho kiko reasonable na kinaleta value. Tatu ni swala la social skills, marketing na namna ambavyo una pursue biashara, una connection gani kwa wakati huu na watu wangapi ambao wanaweza kukuhire wakawa client.